Kabisa. Nakumbuka Vatican OS na chairman. Leo nikiangalia hivi nina furaha sana. Na inanipatia vision ya AFC Leopard Sports Club. Unajua wakati tulizungumza kuhusu Vatican, watu walileta siasa wakadhani tunavunja sijui loresho, sijui nini. I challenged a few guys. Nikawaambia, we cannot have 30 people representing sijui loresho, kangemi as AFC members. That is wrong. Sindio? Yeah. Hii ni ngome ya Waluya. Sisemi AFC ni Waluya peke yake, but hii ni ngome ya Waluya. So today, I am happy. Luangas, ulifikisha target. I gave you a target of 100. Secretariat, kuna mtu yuko. Aniambie kama umefikisha target. Mulifikisha target. Aya, nitazungumza juu ya target. So, kabla nizungumze, nimefurahi sana. Ninaona Vatican munangara sana. Nakumbuka t-shirt ya kwanza kuprintiwa. Kuna watu walidhania sijui nini. But for AFC Leopards to grow, we must have many, many, many people joining, many branches. Na team ni watu. Team si mutu. So kabla niendele, na introduce treasurer, although nitamuacha ni represent, I'm rushing for a personal issue. My brother lost, alipoteza mother-in-law wake, wako na fundraising leo. I'm one of the guests. But kabla niondoke, tutaongea kuhusu AFC for 7.5 minutes. You are AFC Leopards. Nyinyi ndio AFC. Na mimi nikijua nyinyi ndio AFC, najua since 1964, atujaanza safari. But I can assure you, tutaanza yo safari. Huyu anaitwa Morris Chichi. Huyu ni treasurer wetu. Mundu wa Mangondo. Baba Boy. Na mama boy ndio ule. So, nitamuacha, ata ni represent. Aya, mama boy ndio ule. Aya. Aya, kaa chini, utaongea. Then, nita introduce, leo nimekuja na family yangu, sababu tunaenda kwa hiyo function. Aya, my team stand up. So, this is Diana, my daughter. That is Anne Shikanda, my daughter. That is Tina Shikanda, my daughter. That's Kibra Shikanda, my daughter. Na ule ni Cedric. Oh, my son. Sorry. Nilikuwa na flow. Then Cedric is my brother-in-law. Aya, kaeni chini. Bibi yuko huko anapanga. Awa kutoka mbinguni, walizaliwa nao bibi. Yeah, wasisikie, lakini hapa niko single. So, ladies and gentlemen, Vatican branch, I wish you all the best, chairman. Ninajua safari inaanza. Na niliwaambia baada ya kulaunch, kutakuwa na mabonde mengi. Na hizi mabonde mengi, lazima tuhakikishe ya kwamba we bring our people together. Na pali kuna watu wengi, lazima watu wagwaruzane, mabega ziguzane, guzane. Let's remain focused. When I came into office, nilikuwa nimefocus, tukue na 10,000 members. It's unfortunate we are still at 2,200. Na hiyo ni namba chini kabisa. Because e-club is the biggest club in East and Central Africa. Najua wengi wetu hawatajua. But, kama usha kuwa ndani ya e-club, utajua joto ya e-club. Mimi nisha kuwa ndani ya e-club. I know how big this club is. I have played against this club.
I know how big this club is. It can actually stop the country. I have been a player in this club. Tulikuwa tunatoka all the way from Ruiru. Tumeenda camp. Tunaenda Nyayo Stadium game. Kuna ma scientist walikuwa wanasema mkipita the right direction ya barabara hiyo game mtatoboa. So as FC tunatoka Ruiru wrong side all the way to Nyayo Stadium. Na hakuna mtu atasimamisha hiyo gari. Wrong side. Munakutana na polisi zile taa amewashiwa. Na siku hiyo tulikuwa na scouts. Na scouts were really scouts. Walikuwa mpaka wanapiga polisi. It was a force to be reckoned with. But unfortunate, we never build structures. Ndiposa, saa hii, hii matatizo tunayo, it is because we didn't put structures in place. When I came into office with my team, Chichi and Sikuku, we tuli discuss mambo mengi. Tunajua AFC ilikuwa hajachinda league miaka mingi. Tuliipatia priority na tukasema let's build a team that can win the league. Yes, we did that. But unfortunate, tumekuwa na setbacks mingi. You remember our second week the sponsor left SportsPesa. It was very unfortunate. We ran the whole season without a sponsor. Season muzima, tukabakisha game sita. Corona ika happen. All the people were supposed to come to sponsors when corona happened, pia wakakaa kando. We were lucky the second season, we got some sponsors, some sponsorship which was not adequate. But tuliendelea kubuild team. I thank God, the first season tulimaliza number 6. Last season, despite kunyanganywa point sita, tumemaliza number 4. Na sasa inajua kwa mitandao watu wanaona sijui AFC, kila mtu anatoka. Kila mtu anatoka because we are trying to build a house from the top than from the bottom. Wawachane yo top bottom. Tunajaribu kujenga nyumba kutoka juu badala kujenga nyumba kutoka chini. Na maanisha nini kwa hii? We look for FC to be FC. Lazima tukue na top players. Na mumeona, this season, I think you have enjoyed football. Yes or no? I think you have enjoyed football. If you are honest with yourself, hii mwaka umeenjoy football. And it is very unfortunate. Kuna meeting tulika, sitawaambia na akina nani, very relevant stakeholders in this country. And we agreed. We want fairness. Atutaki kupendelewa. We want fairness in the league. There was some serious allegations that KPL wanapatianga Gor League. So we had to make a bold decision. We transit from KPL tukuje tucheze league ile we think itakuwa na fair play. And we agreed all of us. Kuna mateams ilienda kando kama Gor Mahia, Mathare, Ulinzi, Bandari, about Zoo, about 6 teams. FC tulikuwa katikati. Odho watu walikuwa nasema Shikanda huyu maaminiki, atakuwa sijui wapi na wapi. So mimi nikamwambia, for you to make any progress in any institution, dialogue must give way. Lazima tu kuwe na dialogue. I took responsibility kuongea na wale wetu, wenzetu wa KPL. For us to play one league, walinisikiza, I thank God, I brought them back to the fold. Tukakuwa na FKF Premier League. Tukacheza league moja. I know atukushinda league according to a few people. But in that discussion, rules of the league ufomiwa before league yanze. Last year but one, when Gor Mahia were given the league, those rules were in place before league yanze. Gor wakapewa league at 50% because we cannot reach 75% kabla tupeleke majina CAF.
Gor wakapewa championship. I was the only person who complained because I am Gor Mahia's rival. AFC, the rivals were Gor. FCs were complain, then there is nothing. This year round, I remember in that meeting, somebody telling me, FC mujaribu tu mumalize top 8. Because it has taken you long, amwezi maliza top 10. Walikuwa na jaribu kutusaidia tukue na tournament ya top 8. But this is what I told them. FC is a big team. We are serious about lifting the league. Atukuji tu kujiunga na FKF PL because Gor usaidiwa kwa KPL. We are coming for fair play and we are coming to compete and win the league. I remember arguing with somebody, ata tukabet, lakini ameniruka bet. Nikimwambia, nitamaliza mbele yake. Akaniambia, that will be the ninth wonder of the world. At 50%, na nataka munisikize vizuri, at 50%, the last meeting I had, before I had hii ingine, tulikuwa tunadiscuss kukuja FKF, PL, nilikuwa kwa meeting tunadiscuss how FC wataepuka relegation. Mnakumbuka rescue team? At 50%, tulikuwa tunakaa kwa meza to discuss FC not being relegated. Tuna need kushinda games ngapi ndo tuska relegate you. But 1 year later, at 50%, we were number one. And I asked these guys, if the league will go to the end, we shall play to the end. Because kulikuwa na fununu ya COVID, positivity rate ziko juu. But isipofika 50%, isipofika 75%, let's follow the rules. Ladies and gentlemen, rules were changed, na ikaisha hivyo. Tukaambiwa on 30th, somebody will be declared, which was not in the constitution. Why am I saying this? We focused on building a team ile itashinda league. And we build a team ile ilishinda league na ingeshinda yo league. But the crisis we find ourselves in, for top players, you have to keep them. You have to maintain them. You have to make sure. Akiitisha tu kitu, boots anafaa cheze nazo, mwezi moja zingine zimenunuliwa. For FC to be a force to reckon with. Kiangalia what is happening in Tanzania, kiangalia what is happening in Egypt, ukiangalia what is happening in South Africa, we must have our own base and our own income. Skule nilikaa na Luangazi na chairman, nikiwambia juu ya Vatican. Niliwambia, a sponsor will come, tomorrow ataondoka. In the middle of everything, ataondoka aende. SportsPesa did that, Crown Paints did that, so many people have done that. In fact, BetSafe were doing that. Lakini tukawabembeleza, tukawambia, just remain for 1 year, give us half the sponsorship, musitoke. So if tutategemea watu wengine, we will not build this team. And when we came to office, I promised to work with branches. And I'm happy the branches are here. Wanaangalia vile muna launch your branch. And this is just a task to my branch chairman. FC without branches is dead. Why am I saying this? Corporate sponsorship in Kenya does not recognize sports. Yet football is the biggest industry in the world. So unless to make sure branches can command numbers and those numbers can come and be the first base ya kusponsor FC, we have a long way to go. People watadania, maybe ofisi ya Shikanda ndio shida. Sawa, people thought ofisi ya Mule ilikuwa shida, wakaitoa. Same problems. Zile problems zilikuwa huko nyuma, ndio zinakuja kutuchapa sahi. Mineta kulipwa some 3-5 years ago, ameenda kotini, amepewa kesi, anataka kuauction basi yetu. So many players who have played, in fact, I know people don't know this. Kuna wachezaji wengi tulicheza nao, they've come to me personally, the club owes me this. Unaongea na yeye, unamwambia, let me settle with you, na he give the club peace.
But again, without a physical infrastructure, itakuwa vingumu sana tuseme we are forced to reckon with na atuna PO box, atuna address. So my office is working round the clock. Kuhakikisha ya kwamba, at least tukue na physical address. In fact, mheshimiwa, nashukuru sana. Kuna kiwanja tunatengeneza ya mazoezi. Tulikuwa tumepeana tons, sisi kama officials wa FC. We were buying water, 10,000 liters, at 7,000. Kila mtu alikuwa analipa. Mimi nikianza leo, Chichi atalipa kesho, SG atalipa kesho kutwa, commercial director atalipa yo siku ingine, CEO atalipa. The following week, tunaanza fresh. But Msawa, thank you very much. They gave us a lorry of 36,000 liters. Yani, whatever we were doing, wali triple for free. Na nimefurahia statement yake, wakati amesema, team ni watu. Hii team, sio ya Shikanda, ama ya Chichi, ama ya Sikuku, hii ni team yenyu. Na mukiangalia kama team yenyu, kama uko Vatican branch, tafadhali, make sure you bring your family in that branch. OS, chairman, 100 ni kidogo sana. Kangemi, kama waneza pitisha mheshimiwa, kura 100 yezi pitisha mheshimiwa. Kura 100 yezi kupitisha. So, Vatican, I'm challenging you. Sitaki kuchallenge officials. Kindly bring your family, your friends into FC. FC is a family. Mwona ndugu yetu, alipoteza dada yake, na club ilisimama na ye. His branch, other branches, and it is good when you are bereaved, you see your people around you. So for AFC kusimama, sahi munasikia kwa mitandao, players wote wameenda, sijui nini na nini, it is okay. But we will get it right, and we are getting it right. The day I'll be leaving the office with my team, I want to hand over to the next chairman a club that has serious infrastructure ya kuenda mbele. And you'll bear me witness. We are working around the clock to make sure watu watu waseme sijui nini ama nini, that is okay. But I can assure you, kwa hizi miaka zetu tatu, I'm sure you've seen good football. We have improved on the rating. Tunataka, we entered office, we were handed over nothing. We were handed only debts. We shall hand over serious infrastructure. Since 1964, we have nothing to show that this is a club, apart from two buses, a KBT, na hii basi tulileta juzi. But I can assure you, watch this space. Yes, sahi people can laugh at us. I know tuta struggle game ya Tusker. That one we will struggle. And I was telling some people, last year we beat Tusker to Kianza League, but we never won the league. Who knows? We can lose to Tusker to Kianza League, but we win the league. We shall struggle because atujafanya preparation mzuri. But as an office, we are preparing to make sure that AFC Leopards will regain its position from now going forward. Sawa sawa. So, musife moyo, you are AFC Leopards. Mtu asikuambia ati, oh, sijui tutafanywa nini, tutafanywa nini. Football inachezwa kwa kiwanja. Na mimi huambia watu, any team can lose, any team can win. As long as we have a membership, kama hii yenu, itakuwa mzuri. Na branch chairman, chair lady, kindly let us focus, we build this team. I know at times, tunakuanga na wasiwasi, I don't know what has happened. The office is open. Tukuja tuko ofisi,
we find facts, alafu tunini. Tony, nitakutuma kwa the president of Football Kenya Federation. We are not fighting anyone. We are just fighting for the rights of this club. It's unfortunate the federation has not paid us since April. The treasurer is here, atakupatia kila kitu. We did not honor the match against Gor Mahia because our players, wachezaji wetu, walitusummon. Wakatuambia chairman ama office, tulicheza na Gor Mahia finals tarehe 4 and we were given 1 million. Na tunaambiwa, hiyo 1 million ofisi mumepewa. And we had not been given the money. Wachezaji wa Gor waka summon ofisi yao wakawaambia the same. So our players told us, if we don't give them that money, they will not honor the match. So we realized there's something happening behind us. So we told our players, we are your fathers. We are your parents. If we have been given this money, tutawaambia tumepewa. Lakini vila tujapewa, na nyinyi munaambua tumepewa, na mumeamua amwendi kucheza, we are with you. Atuipia sisi tunawaambia, musicheze. Anyway, that is water under the bridge. Tutaona vile tutasort na federation, alafu tuhakikishe kwamba vitu zinaenda mbele. So nikimalizia, Vatican. Vatican. Yes. Vatican. Yes. Tunataka shida ile tunayo saa hii ni FIFA. Tuna madeni, tunaambua kuna coach alitupeleka huko after resigning. It's unfortunate. Muna work na mtu alafu anaenda, kuna players walitupeleka. So tuli inherit your coach from the other office and we were working with him very well until the sponsor left. So we told him we cannot be able to continue paying to agree vile tutafanya. But yeah, ka resign akaenda and now we are here. So the chairman met in Mombasa na wakaamua, we were with them. For you to support us, kila branch ipeane 30,000 so that we can pay that debt. Tupewe nafasi ya kurecruit players. We have players wale wanataka kuchezea FC na wako wengi, and we shall recruit those who want to play for FC. We thank the players we've had. And what we are trying to do, especially with the physical structure and the rest, zikiingiana, we will still pay them. Because they have done duty, they have put us where we belong. So ninawaomba Vatican, tafadhali. Mimi nitachangia chairman, nitakuwa one, nitaweka 1,000 yangu, mbakishe 29. Alafu nitasindikisha, amesema atawabaia drink, nitatumia chairman 5,000, hiyo 15 yake ikuwe 20. And then, guys, tarehe 30, mheshimiwa, tarehe 30, tuna fundraising. Najua wewe na Omusawa, mukishikana, muneza tuletea ma MCA wote United Kenya Club. Tafadhali, ninawaomba. Na tukitoka FIFA, we can assure you. And I want to assure you, we have a team we are building. Obstacle yetu tuko nayo peke yake ni FIFA. Tukitoboa hiyo FIFA, in the next 2 weeks, we shall build a team. We have some breathing space hapa katikati. Najua tunaanza Sunday. Na Tony, ningeombe president wakitupatia some breathing space. Hata tutolee ya taska. Sitaki tufunge taska mapema. Najua Karo atakubali. Last time tuliwafunga. Alikata. Haya. Tutaza mimi ndenda na roho chafu. Nihakikisha kwamba amen. So asipotoa sawa. My game ni 34. Hizo 34 games, once tumemalizana na FIFA, I am bringing players together with my office. Wale watacompete vile tumecompete. We are in talks with them. Tumefika pahali.
As we speak, I am from Western. Kuna wawili huko, tumuongeleshana. Wacha tumalize FIFA. Tukona katha hapa, tumewaweka. Tunasara, tutasign now pre-contract. Tafadhali, ile tu kitu iko mbele yetu ni FIFA. Treasurer ataongea about amounts. Alafu tukimaliza hiyo, you let me, you push me to win the league. But as I win the league, I assure you, tunataka pia tukue na kiwanja yetu, tukue na pahali pa mazoezi. We use 10,000 per day to train. And we pay an office 100,000 per month. Kama tunaweza pata kiwanja, tuweke container, team itrainie hapo, alafu tukue na ofisi hapo, we'll have saved so much. Sawa sawa. Na treasurer akini support, we shall make sure, akileta pesa, we get that space equally. So Vatican, God bless you. I want you to be the biggest branch because Kangemi ndio ina our biggest population. Sawa sawa. Don't recruit only lawyers. Hata wazaire wako hapa, wakikuyu, wajaluo, wanani, wanubi. Bring everybody. Sawa sawa. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you.